Fimbo, mbogi, visumbuizi, we are entertainers, eh? Yeah. Sisi kazi yetu ni kuentertain. Fimbo kwa hii ngoma ilikuwa inaonyesha nini bro? Okay, ukisikiza mistari za mtu mzima utasikia fimbo, okay, italingana na mwenye anasikiza. Ah, wacha silingane, ilingane na mwenye aliimba. Okay, wacha na msikilizaji. Okay, fimbo yenye tunaongelea hapa yeah. Ni fimbo ya mtu mzima. Kuna mwanadada bali kwa hapa. Naweza kupata namba yake. Namba ya mwanadada, huyo ni Vixen. Nataka namba yake. Kama okay, kama ni biashara, naweza kupa namba yake. Kama ni biashara, bila kupa namba yake. Lakini kama una mambo mengine. Ile kitu nilitaka kujua, ni kujua kwamba huyu Vixen ni member wa crew. Yeah, ni part of the crew, ni part of